mbalimbali ya maharagwe na kila moja inapendwa kutokana na faida zake mwilini, mbali na utamu na vile vile uzoeleaji wake katika eneo fulani. Leo kwenye Akili Shambani, tunaangazia kilimo cha maharagwe aina ya Noe. Akili Shambani tunakualika tena wakati mwingine ambapo tunakusaidia kukuza bongo lako jinsi ambavyo unaweza patumia eneo lako la ardhi na ukapata kipato. Yaani ukiwa na ardhi mahali usikubali ilale. Hakikisha kwamba inakuingizia hela mfukoni. Eh bwana, na hapa tu bado katika eneo la Lanet viungani mwa jiji la Nakuru ambapo niko na Mwalimu mstaafu Mary Ann ambaye yeye ni mkulima na leo tunaangazia kilimo cha Noe. Ushasikia maragwe? Kuna maragwe mengi, kuna wairimo, sijui kuna lita wairimo. Na pia Noe ni jina la mtu, sijui mbona aliita Noe. Lakini sijasikia maragwe inaitwa Peter. Sijui kwa nini. Nimesikia tu Noe, nimesikia wairimo. Anyway, leo tunaangazia kilimo cha Noe. Na hapa ndipo tuliposimama. Inalimwa vipi? Je, ni tofauti na maragwe mengine? Mavuno yake yako vipi? Soko lake liko namna gani? Hayo ndio ambayo tuko haso kujifunza. Na Eli Mlinga, karibu ndani ya Akili Shambani. Mwalimu, uko mzima? Mzima. Unajua unasema mwalimu hata ukistaafu. Unabaki tu kwa mwalimu, ni kweli? Ni kweli. Paka sasa unakuita madam. Eh? Safi kabisa. Na sasa madam Marian, ambapo wewe ni mkulima study. Naona hapo mkulima Noe na imefanya vizuri kabisa. Inoe, inalimwa kama ile maharagwe nyingine ya kawaida ama iko tofauti? Inalimwa kama kawaida, lakini spacing inakuwa ni si kama ya maharagwe ya kawaida. Kwa sababu iko kubwa. Sasa iko na kama badala ya 1.5 feet inaekwa 2 feet. Oh, kumaanisha kwamba matawi yake ndio pana zaidi ama Ni pana zaidi na ni mengi. Ehe. Alafu sasa hata Noe yenyewe unaona ni kubwa kuliko kama maharagwe ya kawaida. Na mimi nikiangalia kwa haraka inanikalia kama kunde. Mbona unasema nikiangalia matawi yake inanikalia tu kama matawi ya kunde? Iko tu kama hiyo. Lakini ni tofauti. Sasa niambie Miriani. Kama unasema kwamba inalimwa kawaida, hii Noe wakati inapandwa chini, umetayarisha shamba lako, umepanda, inachukua muda gani kuanza kuchomoka juu? Kama maharagwe sinachukua siku 3 nafikiri. Na hii Noe inatoa tu kama maharagwe yingi. Inatoa upesi. Wakati unaenda kuangalia mbegu yako ya kupanda, ni mambo gani ya kuzingatia unapotafuta mbegu ya kupanda? Kuna Noe, watu wengi wa kienyeji walikuwa wanapanda ile Noe ambayo inapanda. Ile ambayo inatambaa juu na kamana vitu. Lakini hii Noe ni fupi kama maharagwe. Na inachukua tu muda mmoja kama maharagwe ile nyingine. Haichukui muda mrefu kama ile nyingine. Na wakati nilienda kutafuta mbegu yake, nilisema nataka ile maharagwe ambayo ni fupi, si ile ya kupanda. Kwa sababu ukitoa unaitoa kabisa. Ile ya kupanda inavunwa muda mrefu. Lakini lazima ipandilie kitu. Lakini hii ukipanda tu ukivuna unavuna kama maharagwe mengine. Hey. Hata naona imebeba tu vizuri sana, iko tu sawa, imebeba nyingi kama ile maharagwe nyingine tu. Na umesema kwamba kuna mbegu aina mbalimbali ya Noe. Noe hii ni ile nyeusi ama ni ile nyeupe? Hii ni ile nyeusi. Tofauti ya hii nyeusi ile nyeupe ni nini, ama tu ni rangi peke yake? Ni rangi peke yake. Uh-huh. Lakini sasa hii Noe haiharibiki wakati wa mvua kubwa. Lakini ya white itaharibika ikiwa na mvua kubwa, kwa sababu ukiivuna inakuwa na uchafu. Sasa inataka ipandwe wakati wa short rains. Ndio ukivuna kunakuwa na jua. Ndio isikaanze kuwa kuharibika, ipendi maji.
O tunasema hiyo inajipenda sana hiyo. Hey. Hiyo inajipenda hata mimi kuna ile ambayo inajipenda zaidi kuliko nyingine. Hey. Na sasa kuna vile unajua tu unajua maharagwe kienda kununua mbegu. Wanasema usinipe maharagwe ile mpya, nipe ile maharagwe mzee ndio mbegu ambayo inaweza mea ama ununue kwenye maduka ya mbegu. Hii na wewe pia ina masharti kama hayo kwamba ununue ile ambayo ni ya mzee usinunue ile ambayo ni mpya. Iko tu kama hiyo vile tumezoea tunanini ambayo imekaa kidogo. Si ile tu immediately ambayo tumeweza kuvuna. Kama sasa hii Noe nilinunua miaka 2 iliyopita. Na hii bado ndio napanda. Lakini iendelee kuwa na ina produce ama inatoa ninafanya crop rotation. Oh, kundoma ni mwa shamba lako ni mwana likona viazi vitamu, kuna mahindi, kuna wimbi. Ni shamba la ukubwa ekari 2 na ni mwana kwamba limepandwa mazao tofauti. Hii ni kwa ajili ya kufanya kwamba mazao yake iweze kuzaa vizuri. Unafanya crop rotation. Mm-hmm. Ukifanya crop rotation mazao itakuwa mazuri. Kama sasa unaona kitu kama sweet potatoes inasaidia sana kwa kutengeneza shamba. Sasa ukiweka chakula yako itakuwa na uzao mazao mazuri. Mtazamaji, kitu moja ambacho nimekigundua na nafikiri kwamba tunazidi kukitilia mkazo na tutaendelea kukitilia mkazo ni crop rotation. Yaani unafanya kilimo cha kuhamisha mazao. Leo ukipanda hapa maharagwe, pale umepanda wimbi, hapa umepanda viazi tamu, kisha ukitoa badilisha hayo mazao. Maana ile hali ya kupanda mazao ya aina moja wakati wote inafanya kwamba shamba lako halizai vizuri na hata kunakuwa na magonjwa mengine yanakuja yanavamia mazao yako na unakuta kwamba hata hayasikii dawa. Lakini tunapofanya crop rotation inasaidia kutengeneza udongo na pia kupigana na magonjwa ya mimea ambayo hayasikii dawa. Na nikirudi kwako Mary Ann, ukasema kwamba haya ni ile mbegu ulinunua miaka 2 iliyopita na ndio umepanda. Hii mbegu yako unahifadhi vipi? Ndio kija kupanda isiwe kwamba imeharibika isikupe mazao. Nikiweka kwa gunia ninaweka dawa ya kuhifadhi. Kwa sababu kuna zile dawa zinahifadhiwa. Kwa sababu ukikataa kuhifadhi, tunakwamba inapendwa sana na weevils. After 2 weeks especially Nakuru kwa sababu kuna warmth inavamiwa. Sasa unaiweka hiyo. Kwa sababu tena ukiweka kama ile gunia ya mahindi itakauka. Na ikikauka inakuwa ngumu kujaminiti. Gunia mahindi ile nyeupe? Ile ambayo unahifadhi mahindi. Ah, kuna ile gunia kuhifadhi mahindi ndio sio na wadudu. Kwa hiyo hii uweze kwa hiyo gunia hiyo ya ukiweka kuhifadhi. Inakauka. Uh-huh. Ikikauka haitajaminate. Itakuwa ngumu kujaminate. Hata beans. Hizi maharagwe nyingine hauwezi weka. Ukiweka itakuwa ngumu kujaminate. Sasa kumaanisha inafaa kuwekwa kwenye gunia la aina gani basi? Yeah, ordinary. Gunia ordinary. Ambayo inapitisha hewa. Kwa sababu hii inafanya iwe ngumu. Lakini kwa mahindi ni nzuri kwa sababu unasiaga iwe unga. Sasa haiwezi aina madhara yoyote. Ala. Na mimi nilikuwa na fret nikipata maharagwe liko kwenye gunia hiyo ndio eti nisiweke dawa. Kumbe uwezi weka kwenye gunia kama hilo. Ukiweka kwa sababu kuna ndio niweze kugundua kuna wakati nilinunua maharagwe. Na ilikuwa imetoka Uganda. Tukaweka. Sasa ile tulienda kupanda ilikuwa inatoa moja moja kwa sababu ilikuwa imekauka. Germination ikawa si mzuri. Kwa hiyo unafaa kuweka tu dawa ya kuhifadhi alafu kwa kwenye gunia lalopitisha hewa na uweke mahali pazuri. Na wakati ambapo umepanda hii maharagwe Noe ukivuna hii unaweza anika uache nyingine ya kuipanda tena badala ya kununua mbegu nyingine. Ndivyo nitafanya kwa sababu sasa nikitoa hii mahindi naweka Noe. Na kuweka ni ile ambayo nilipanda ilikuwa ya last year. Hiyo ndio bado nitarudisha. Na bado itatoa. Maharagwe huwa haifiki mahali, hii Noe haifiki mahali semekane kwamba uwezi rudia kupanda hiyo, itaacha kuzaa vizuri. As long as unafanya crop rotation. As long as unafanya crop rotation na unaitengeneza vile inatakikana. Hakuna shida. Na tena isikakae sana. At least at most at 6 months. Alafu unapanda. Haya. Sasa bei ya Noe iko namna gani?
Ni mzuri kwa sababu last year wakati nilitoa mahindi nilirudisha hapa kwa eka moja. Na nilitoa kama gunia 10. Na kuna ule ambaye nilinunulia bado alichukua. Ngoja, gunia 10 kwa ukubwa kiasi gani? Kwa sababu kubwa ya 100 kg. Ulipanda hiyo na wewe kwenye eka moja. Hey. Eka moja. Hey. We unasikia maneno hayo? Eka moja ya Noe akapata gunia 10 za Noe. Na gunia moja ya Noe ni shilingi ngapi? Wanaona kwa kilo wakikununulia ni 100. Lakini ukienda kununua huko kama sasa wanauza 150 per kilo. Kwa hiyo wewe mkulima unauza kwa shilingi 100. Mm. Na gunia ni kilo 90. Hiyo ni shilingi 9,000. Hey. Na kwenye 9,000 sasa piga 9,000 times 10. Na imagine inachukua miezi 3 umesema kama maragwe kawaida. Hey. Miezi 3 umevuna gunia 90. Masi yako na kibarua. Tulikuwa mali pengine Masi akasema now unanibadilisha mawazo. Ndio hii kasikia tena kilimo cha Noe jinsi ambavyo kinafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo gunia 10 ni kama maragwe yako yamezaa vizuri. Unapata gunia 10 ama unaweza pata zaidi ya gunia 10? Unaweza pata zaidi. Kwa sababu hiyo nilipanda after the short during the short rain. Mm-hmm. Na kulikuwa na kiangazi kidogo. Ehe. Sasa haikutoa vile inatakikana. Kumaanisha ikitoa vizuri unaweza pata kama gunia ngapi kwenye eka moja? Unaweza pata gunia 15. We. Hey, haya usiende mbali mtazamaji. Tukirejea tuendelea kujifunza mengi kuhusiana na kilimo cha Noe. Tusikie kwamba je unaweza panda mahali popote ama kuna mahali ambapo inafanya vizuri kuliko mahali pengine. Usiende mbali.